Self microfinance fund. Afadhali leo nimekukuta. Yaani ni wiki sasa nafuatilia mkopo sipati na masharti yote nimetimiza. Pole sana mamangu. Unaona hizi hawa wote wanahitaji mikopo. Pesa hakuna. Tunasubiri watu wafanye marejesho ndio wengine mkope. Ah jamani. Nende ni Self Microfinance Fund ili mpate fedha za kukopeshana, mwache kukwama kwama. Self Microfinance Fund ni mfuko wa serikali ulio chini ya Wizara ya Fedha na Mipango. Wanakopesha asasi ndogo na zakati za kifedha, benki za wananchi, wajasiriamali na watumishi wa umma. Na baada ya kupata mkopo, mfuko unatoa mafunzo maalum ya kujenga uwezo wa kusimamia mikopo mliopata. Ili kunufaika na mikopo hii, wasiliana na Self Microfinance Fund makao makuu kwa namba ya simu 0738463632, barua pepe selfmf@self.or.tz au tovuti yetu www.self.or.tz. Pia unaweza tembelea matawi yetu yaliyopo Mwanza jengo la posta, Zanzibar jengo la posta, Mbeya jengo la NSSF, Arusha jengo la NSSF Mafao, Dodoma jengo la chuo cha Biblia, Kahama jengo la zamani la almashauri ya Kahama, na Dar es Salaam Sukari House.